Bala pika mulojichini. Bala pika mulojichini. Bala pika. Vale. Anamkanyanga hapo. Anamkanyanga hapo. Kaena mkanyanga. Ndio kaere nda kutokelea robo. Enda kutokelea robo. Eko nenda kutokelea robo. Anatoka robo. Anapika chini. Ile matona niliweka kumwanzo. Kama namupika sana ndio kaa kutokelea robo. Ndio kaa sema muni mwetu. Huko wanapika bando. Huko watapika bando. Huko ndio kana wina. Huko ndio kana wina para bando. Ndio kana wina para bando. Ndio kana wina. Ndio katanga jikonsentre. Ndio kana wina para bando. Arbitra sa mwachi. Sikutosha na sengo. Hapa bala tosha maduleru yote. Hapa eko na shimama mloji eko na shimama. Pasi alikuwa ku deuxième monde. Bala kamuna, bala tosha yote, bala mshimamisha. Parce que Mwanalunga yuko na pouvoir. Bala mshimamisha. Santre. Hawa popola tena. Kama lambalo. Angalia nani yana ipokee. Contrôler Dioka. Bansé ma saïne néa. Mungé sa centre de contact. Il n'a pas de quoi. Dioka n'a pas évoqué. Dioka n'a pas évoqué. Dioka n'a pas évoqué. Dioka n'a pas évoqué. Matone n'a pas évoqué. Makilo. Ye mwanzo alipakishaka matone makilo. Dioka alipakishaka matone. Alipakishaka makilo. Va a jugar a Pichesa, a Pichesa a Maquilo, a Pomba a Maquilo, a Sama Leo a Tashki. Centre de contact, catch. Ulen albitre Serkeye Munaona. Albitre Serkeye como Matata San. A la Sama la Danfanchia Miza, Mie Tamukata Mapuya. Tanile Kombaga la Danfanchia Miza. Bonsoir. Dio kanangaria, anamongeza force. Anasema mina kubamba peti. Batapimana, ni combat de géant. Hii najua se ni combat de géant. Namunyangula, pika chini. Mina kwa mbea, mina sema bisha kwa labika. Jibiki na muloji. Jibiki na muloji. Dio ka na muloji. Dio ka na muloji. Dio ka. Mina kwa mbea, mina sema. Wow, yu alkeba. Dio ka. Anariangara mbela na kwa mwupe, asema uwe muloji nini, pakala tu hivi njua nini. Bila kwa mbemi nasema na munyonga mukono. Bala pika muloji chini. Bala pika muloji chini. Bala pika muloji. Muloji anaria mama yami. Bila kwa mbemi nasema. Anaria. Anasema mkubwa pole pole. Najua sego mkubwa. Bila kwa mbemi nasema. Mea utafabu. Bila kwa mbemi nasema dioka. Bala kanyanga dioka. Bala kanyanga dioka. Dioka naza ifoke. Dio kana evoke. Dio kana evoke. Dio kana kata. Anaita. Bisha kwa labika. Anakanyanga dio ka. Menasema. Bala mambo angalie muloji ule kuna vimbana. Anaangalia muloji kuna vimbana. Ina vimbana na mkulu ya dio ka. Ninakwambia ninasema. Dio ka Amerika. Ninakwambia ninakwambia ninasema bobale. Anamkanyanga hapo. Anamkanyanga hapo. Kaena mkanyanga, drio kaere nda kutokelea robo. Nda kutokelea robo. Eko nda kutokelea robo. Anatoka robo. Anapika chini. Ile matona niliweka kumwanzo. Kama namupika sana drio kaa kutokelea robo. Drio kaa sema muni mwetu. Muloji. Wato kwa kitu. Na kupika chini. Anamangara tu muloji. Wala. Anamangara muloji. Kwa nchize. Anamangara muloji. Dioka anaanza kutuntuka. Anaanza kutandiri. Anashimama. Muloji anashimama. Centre de contact. Dioka anambamba. Anamuturne. Anambamba muloji. Anatupa chini. Muloji wananyonga ye mkono.
Je crois que nous avons vivre pour Mamba, bien que nous courage et l'espoir. Que mes hommes, mes maîtrises. Tu as fait Aya? Aya.
Parce que dit Yoka quoi un style américain, nani, j'ai pu quoi un style américain, na style méchant. Ça, c'est moi, Moutafadje. Mais choisir, bon, parlez nous la chaise à Wendjo, t'as déterminé. Ndenda, mon américain, mon méchant ou bien. Accent. C'est assez, mon héros, mon héros, on a honte. Ok. Michoué. Ça. Bande, ouais, mon héros, on a tout gagné. Na, on a filmé. Ok.